Mtazamaji wangu, ni mimi yule yule mkurugenzi wa Teta New Brand. Kama ilivyo ada, nakuja tena mbele zenu kwa ajili ya kupromoti bidhaa zangu. Kama mnavyojua, mimi ni fundi ninayejitegemea. Mimi ni fundi wa miaka mingi, ni fundi ambaye nimesomea katika chuo na nimekuwa qualified katika kazi hizi, na hapa nilipo ndo kiwandani kwangu Kibaha Misugusugu. Leo hii ninakuja mbele zenu kwa ajili ya kupromoti kazi yangu ya shati. Nina promote design hii ya shati kama mnavyoiona. Shati hili ninalifanya mimi mwenyewe. Shati hili nimelidesign mimi mwenyewe. Ni shati zuri sana, ni shati la kiume, ni shati la waungwana. Unaweza kuona? Ni shati zuri sana, lina mifuko miwili mikubwa hapa mbele ya kuweza kuingiza. Na kuna mfuko mmoja hapa juu wa kuweza kuweka kitu chochote mtu anachojisikia, na lina mikono mirefu ya kiungwana sana. Ni shati ambalo nimeamua kulichanganya kitenge na material ya plain. Unaona, inapendeza. Huku ndio nyuma na huku ndio mbele. Ni shati la kiungwana sana. Ni shati ya kiungwana sana, ni design yangu mimi mwenyewe, Teta New Brand. Shati hili anavaa muungwana yoyote, anayejijua yeye muungwana, mwana baba analivaa. Shati hili unaweza ukavalia suruali, unaweza ukavalia hata msuri, unaweza ukavaa katika nyakati mbalimbali, kwenye sherehe, kwenye mtoko wako mwenyewe unaweza ukajitupia shati hili la kitenge zuri sana ambalo nimelidesign mimi mwenyewe. Unaweza kuona? Ni shati zuri sana. Unaona? Shati hili ni zuri sana. Kama nilivyosema, anavaa mtu yoyote anayejisikia kwamba yeye ni muungwana, mwanamume muungwana, ana uwezo wa kuvaa shati hili. Shati hili nimelidesign mimi mwenyewe katika kiwanda changu. Kama nilivyosema, mimi ni mbunifu, mimi ni designer, mimi ni mtu ambaye ninabuni vitu mbalimbali vya mavazi ya kushona kwa cherehani, hata kushona kwa mkono handcraft na vitu mbalimbali. Watazamaji, kama ulivyoona basi kwamba wanakunijua kwamba mimi ni nani katika kiwanda hiki, mimi ni yule yule mkurugenzi wa Teta New Brand, Tekla Hamidu, na pia ndiyo huyo huyo fundi mkuu na ni design katika kiwanda changu hiki kidogo hapa Kibaha Misugusugu. Basi ninashukuru sana kwa kupoteza muda wako na kuniangalia na kujua kwamba mimi ni nani na uwezo wa kufanya vitu gani. Na uwezo wa kufanya vitu gani? Nimesema hili ni shati zuri sana, shati la wanababa, shati la waungwana. Unaanza kuona ni shati zuri sana kwa kweli. Kwa hiyo karibuni sana kama unahitaji huduma yangu, kama hata unahitaji kutengenezewa, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa mawasiliano haya hapa. Mawasiliano haya hapa. Mawasiliano yangu haya hapa. Kuna namba za simu hapo, unaweza kuona. Kuna mitandao yangu ya kijamii, au unaweza ukaingia katika YouTube channel yangu uka like, uka share pamoja nami na uka subscribe kuzidi kujuana zaidi na kuzidi kupeana kazi. Mimi ni mjasiriamali ninayejitegemea ambaye nilikwisha jitambua, ninayeweza kutumia mikono yangu hii bila kulegalega, na kujua kwamba ni mikono kazi, ni mikono ya malkia wa juhudi, yule yule niliyejitambua siku nyingi, na na uwezo wa kufanya kazi yoyote ile katika kiwanda changu hiki kidogo hapa Kibaha Misugusugu. Kama unavyoweza kuona, ni kiwanda kidogo sana, lakini kinafanya mambo makubwa sana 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 sana. Asanteni sana kwa kupoteza muda wako na kuniangalia. Basi nakuomba kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kushare na kulike pamoja nami. Asanteni sana, ninawapenda sana. Mwah, mwah, mwah. Bye bye.